Esma Pata ameweza kuongea kwa uchungu na kukiri kwa makosa ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yake, lakini leo hii tumeweza kuona namna ambavyo alivyoweza kuwa upande wa bibi Zuchu na kuongea kwa uchungu mkubwa, akisema kwamba mimi binafsi sintaweza kuruhusu mtu aina yoyote akukele kwa namna yoyote, kwa sababu najua wewe ni binadamu kama binadamu wengine, na sisi tumekuwa tukikuuzi na kukufanya unakosa amani katika maisha yako, lakini hatuna sababu ya kuweza kuomba radhi katika kila kitu ambacho kilichoweza kutokea katika maisha yako, kwa sababu tunajua ni maumivu gani ambayo umekuwa ukiyapitia, na kila mtu anatamani sana kuweza kujua hiki ambacho kinachoendelea. Ila ndo kama hivyo, kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kuwa mabaya kwa upande wako. Tulitamani sana kuweza kuyaona maisha yako yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora, lakini watu wanazidi kupamba moto juu ya haya ambayo yanayoendelea, na wengi wao wakasema ya kwamba tunatakiwa kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakuwa katika miradi iliyo imara na iliyo bora zaidi, ili kuweza kufikia malengo ambayo tuliyoweza kujiwekea katika maisha. Lakini tukienda na vile ambavyo tunavyotaka sisi, tutajikuta tunaingia katika mitego ambayo sio sahihi. Hivyo kwa upande wa dada huyu, ameweza kukiri na kusema ya kwamba kiukweli, naomba tu unisamehe kipenzi changu, mwenzio mimi ni binadamu na pia nakosea. Natamani sana kuweza kuongea mengi, ila haya machache ambayo niliweza kuzungumza niseme kwamba nisamehe kwenye kila kitu, kwa sababu mimi ni binadamu na nina mapungufu na nina madhaifu pia. Naomba uisamehe familia yetu, naomba utusamehe kiujumla. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo dada yetu kipenzi ameweza kuomba msamaha kwa bibi Zuchu kwa kutambua makosa ambayo waliweza kumfanyia Zuchu kwa kipindi hiko cha nyuma. Kiukweli hii issue imemuumiza sana bibi Zuchu, na licha ya yote kuweza kufanyiwa, binti huyu aliweza kusamehe kwenye kila kitu ambacho alichoweza kutendewa.